Na kwingineko ni kwamba mama watoto wanne kutoka kaunti ya Busia anakumbukwa na wanakijiji cha Manyole eneo bunge la Nambale kwa juhudi zake za kurejea shuleni akiwa na umri wa miaka 43. Rose Auma alifanya mtihani wa KCSE mwaka 2017 na kupata alama ya C minus. Sasa ana imani ya kutimiza ari yake ya kuendeleza upendo wa somo la biashara kama anavyotueleza Kasim Adinasi. Sema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Miaka 24 iliyopita mwiko wa elimu wa Rose Auma ulionekana kuvunjika, lakini upishi haukusitishwa. Kwani baada ya kukosa elimu yake kutokana na uchochole na kulazimika kuolewa kwa umri wa miaka 15, Rose alirudi shuleni akiwa na miaka 38, baadaye kufanya mtihani wake wa KCPE na kujiunga na shule ya upili. Nilikuwa na changamoto nyingi sana katika maisha yangu. Nilikuwa naishi na nyanya yangu na nikilema. So hakujiwezesha kunilipia school fee. So nikaenda early marriage. Nikazaa nikiwa na 15 years. Sasa nikasikia mahali wanasema adult school. Sasa nikauliza, mimi pia naweza join hiyo shule yenu? Akaniambia mlango uko wazi. Wakati alifanya mtihani wa KCP na kupata alama 182, alilazimika kutafuta shule ya upili. Hapo akapata nafasi kujiunga na shule ya Nambale Baptist. Alikosoma kwa miaka 3 kabla ya kujiunga na shule ya Umukuyu. Alikufanya mtihani wa KCSE mwaka 2017 na kupata alama ya cha hasi, akiwa bora kati ya wale wanafunzi 25 waliokuwa shuleni humo. Walimu kweli walikubali, nikaingia huko. Nikasoma kwa miaka 3, 2017 Emuhuyu. Kapata C minus. Mimi nilikuwa kwanza. Lakini wanafunzi watu walikuwa 25. Rose anasema akiwa shule alipenda masomo la biashara, akitaja kipawa chake cha kufanya biashara kuwa sababu kuu iliyomchochea kurudi shuleni, japo anasema haja yake kuu ni kupata fedha kidogo za kuanzisha biashara kwa mapato, akidai miaka yake huenda usimruhusu kuajiriwa na serikali. Hata hivyo, safari yake imekumbwa na changamoto si haba, kuzingatia ugumu wa kupata karo ya elimu yake na vilevile majukumu ya nyumbani. Sasa nikasema acha nifanye business, kwa maana mimi napenda business. Nimeuzako kitu kama omena, nyanya, mahindi. Sasa hiyo ndio ilikuwa kwa akili yangu, hata nisipopata kazi nipate fedha kadogo, nikafungua hata kitu kama M-Pesa, pata pesa, si lazima niandikwe, kwa maana miaka yangu simeenda. Bwanake Justus Ojambo na jirani yake ambaye ni mwalimu Bernard Obore wamesema hatua ya mama huyo mwenye watoto wanne imewashangaza wengi, wakati huo akitoa changamoto kwa wengi. Alijitahidi akafanya mtihani akafika akapata na ile alama yake ya C minus. Na yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kwa hilo darasa. Na ilikuwa ni shule ya kawaida, kuna vijana hapo ambao walianza form 1 mpaka ndiye aliongoza katika shule hii. Kwa sasa ni matumaini kuwa atafanikiwa katika taaluma na wenzi ya biashara. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya mpakani ya Busia, niite Kasim, mwalimu wa Dinasi.